ushene uko nayo adrukibe ni ya skirt. Ni ya mama kama mimi. Wacha kukombiti na sisi. Kako na potential. Haka kafukuswi kako na potential. Niache na changa nikiwa mchungu wangu. This guy is putting a lot of nonsense online. Ah, the whips. God damn! Puny ass lambistic shit. Adrukibe, shame on you, man. Shame on you. Adrukibe, shame on you. Wewe, mama. Mama ya nani wewe? You are a failure, bro. Oh, kibe apendeki. Umbo wewe. What do you mean sipendeki? A minute. So this woman takes some cake. And what does she do? Look at that. She's feeding people cake like that. They're in a crowd. Chukweni keki nyinyi. Maubwa nyinyi. Chukweni keki. Chukweni keki. Hey. Look at that. There we go. Ani ni vile mtu urushi ya kuku. Kutkut. Kutkut. She's trying to do cake. She's about to feed on you. Give me your fucking votes, you puny ass lambistic shit. What the fuck is wrong with you? There we go. Those are enough, Kibee. Relax. Uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Si mlikuwa mnajienjoy kwamba tumemfukuza Ruto kwa serikali, nyinyi ndio mkakaa huko ndani. Eh? Sasa saa hizi mnaniuliza nini? Eh? Si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Mimi niko ready. There is no anywhere you will hide. You will not hide. Na hiyo ni ukweli wa mambo, watu wakubali wasika ukweli wa mambo. Eh. Bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda. Wewe ulikatwa mshahara. Aribu na aribu wewe. Happen to me here this. Pole pole. Pole pole. Na mwaga nje. Mwaga vizuri. Nizuwekare nje. Utake nje. Mhm. Acha nikuue na hiyo. Oh. Nikumalize na hiyo. Oh. Alafu nikugonge na hii pia. Leo umeamua kulikula kabisa si ndio? Ndio. Ha? Ndio. Wah, hapa inabidi tuanze ingine. Sawa, tuanze ina zinda. Tuanze ingine? Yeah. Basi hata. Ndike mamu zizigana. Ningejua hivyo singekuja. Kumkutumia kafe ya 100 alafu nakuja unanikalisha njaa kweli. Abuji solea. Wewe umekuja date ama umekuja kukuja? Hey! Nkata atoge. Mbona tunakosana juu ya food? Kama usilete mchanganyiko bwana. Babe, hii tabia ulianza lini? Babe, saa hii uchumi ni mbaya. Kule ndio uende date kwanza. Mimi Raila Amolo Odinga. Nimechoka. Furaha kwani ni waheshimiwa wa siku ya leo. Watoto wadogo tushimamie pale na tuache njia katikati. Niliza pale tushimamie pale tuache njia katikati na kumpla yetu ya leo waweze kuingia